Ona iki yani umezubaa hapo badala unitolee mboga miti. Si kila mtu afanye ile kazi yenye amepewa. Wewe simama amekutuma hapo kuja unitolee mboga miti ndio tukatikate mboga haraka. Umesikia mali nimekuta nikakwambia niletee mwiko ama unga. Si nikipika ugali ulikuwa umengedia. Usinisumbue. Oba yako inakwanga tukurusharusha mdomo wewe. Hebu toa hizi mboga miti saa hizi. Kwa sababu nakutaka kushinda ukisaidiwa. Mimi nilikwambia kaeke makucha na ulikuwa unajua tunakuta. Sasa kucha zangu na mboga zimeingililiana wapi? Tu wewe uko unataka kupatiwa kazi. Sasa fanya. Wewe nitoe kwa hiyo mdomo yako. Hebu shika basi ukatakate basi nitoe miti. Oh! Mimi umenisaidia. Usinishautie. Usinishautie Rozi. Shika. Mimi zitu za nakatakata za mwisho wewe unapenda kushinda hapo kunisumbua wewe. Au usinileta moshane wewe. Sasa ona hata vile unavurutanisha masukuma mimi. Si nimekwambia utoe ukakataa. Haya acha nifanye. Kila mtu sasa atafanye kazi yake hata nikuwa nakusaidia. Unadu? Unadu? Haya zijikatekate, sikazi zijikatekate. Kwani nani ameambiwa katikate sukuma? Auri yenu mtajipanga mnaweza kanja. Ungekuwa ni Nairobi ningenunua zikiwa zimekatwa. Basi peleka Nairobi ukakatakatiwe huko. Wewe, wewe. Zibebe peleka Nairobi. Si nilete na zibeba nizipeleke Nairobi katakateni. Mata utupe.